pamoja na Mungu tumewezeshwa ili tuweze kuifanya kwa miaka hiyo yote 16 tangu tuanze mahali hapa. Tulikuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha kuweza kufanya kazi hii. Sio mimi, sio kila mmoja wetu ambaye ameweza kuifanya, lakini tunamshukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha ili tuweze kufanya kazi hiyo vizuri. Jambo la pili, nashukuru kanisa la Release International Mission ambayo limetuamini likatupa kazi. Na hiyo kazi haikuwa rahisi. Kuna changamoto katika kazi ya Mungu. Lakini nashukuru kanisa ambalo limetuamini kuwa wachungaji katika kanisa hili. Mungu awabariki. Na mke wangu, lakini wengine wataongea ili tuweze kukomboa muda wetu. Na siku ya leo sijue niweze kuongea nini, kwa sababu niko na mambo mengi, lakini yote siweze kuyazungumza kwa sababu lazima tuweze kukomboa muda. Historia ya kanisa hili ya miaka 16 niko hapa, siweze kuiongea kwa muda huu. Nina maneno mafupi, lakini kila mmoja wetu anaelewa ya kwamba hii ni kazi, ilikuwa ni kazi kubwa, na pamoja na Mungu tumewezeshwa ili tuweze kuifanya kwa miaka hiyo yote 16 tangu tuanze mahali hapa. Tulikuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha kuweza kufanya kazi hii. Sio mimi, sio kila mmoja wetu ambaye ameweza kuifanya, lakini tunamshukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha ili tuweze kufanya kazi hiyo vizuri. Jambo la pili, nashukuru kanisa la Release International Mission ambayo limetuamini likatupa kazi. Na hiyo kazi haikuwa rahisi. Kuna changamoto katika kazi ya Mungu. Lakini nashukuru kanisa ambalo limetuamini kuwa wachungaji katika kanisa hili. Mungu awabariki. Ninashukuru kanisa hili wa mama, wa baba, vijana kwa wasichana ambao waliniheshimu kama mchungaji kwa kanisa hili. Na ukitazama upande wa wachungaji, kuna wale ambao wana umri kuliko mimi. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu hata askofu aliniheshimu kama mchungaji. Mungu awabariki wachungaji ambao tumefanya kazi na pamoja na wao. Wamama, vijana kwa wasichana, wale ambao wana umri wa kuwa mimi ni mtoto mdogo, wa mama waniheshimu kama mchungaji kwa kanisa hili. Ninajivunia kwa sababu siku hizi kuna changamoto katika makanisa. Wengi huwa wanafanya fujo, wamoja wanatoka, wengine wanaingia. Lakini mimi ninashukuru Mungu kwa sababu siku zote miaka 10 na zaidi nimekaa kwa kanisa hili, hatuja kosana, hatuja fanya fujo na kila mmoja wetu. Mchungaji, Mungu awabariki, mmeniheshimu kama mchungaji. Hata na mimi sijakosea hata mtu mmoja niweze kumdharau
na watu wengine wanajifika kwa kifua eti wao ni wa reverend, watu ni wachungaji, lakini mimi na Mungu anajua tabwe nigeze suzugu mpastor tangu mu Kristo muno rusengero bali wafashi. Nina pia ninamshukuru mchungaji askofu. Siku moja mmesikia msichana wangu amesema kwamba hakuwa anajua kama bishop si mtu wa familia yetu. Mara kwa mara unajua huwa tunafanya mikutano zaidi kwa kanisa. Mimi nakuwa mkali kuliko yeye. Lakini amenilea vizuri. Ndabizi kuko no jana murindi kanisa tokuri ntambara. Huko bishop yaranikishije. Mchungaji mzuri alinilea vizuri. Alinionyesha mimi nikiwa mkali, nimwambia hii haifanyike. Unajua kwa executive na mahali pengine. Lakini ananituliza na niambia hivi. Namshukuru kwa sababu alikuwa mchungaji mzuri. Amenilea vizuri. Tangu niingie kwa kanisa hili mnajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanasema kwamba kanisa la Release wako na pesa, wako na kila kitu, ndio mko nazo. Lakini tangu niingie kwa kanisa hili, hata wakati ambao hakuna pesa, bishop alihuzunia, alijaribu kutafuta kwamba inawezekana kuna siku ambayo inaweza kulala njaa. Ninashukuru Mungu ambaye aliyemfanya hivi na atakamilisha safari akiendelea kufanya kazi ya Mungu. Nashukuru kwa familia yake, Mungu amubariki kwa sababu amejitoa kwa ajili ya wachungaji. Kwa kanisa hili tangu tuanze tulikuwa viongozi 12. Baada ya 10 wakaenda, nikabaki mimi na bishop. Ukakuja watu mapasta wengine saa hii tuko 11. Ninaamini kwamba hata wale ambao wameanzisha na hata hao wanaendelea hatujakosana na kila kitu. Mungu awabariki wachungaji na muendelee kufanya kazi ya Mungu. Ninasema ni asanti kwa department zote za kanisa ambazo tumefanya kazi nao, hasa kwa deacon. Na ninajua kwamba kuna mambo ya process inakuwa haraka haraka. Jana ndiye tumepata information ya kwamba tutasafiri Jumatano. Sikuwa najua kama itakuwa hivi. Nilikuwa nadhani ya kwamba hata jioni tutafanya mkutano tuweze kuonana kila mtu kwa mtu, hata familia yangu, hata watu ambao watu wengi sijawapigia hata simu kwa sababu imekuwa mambo ya haraka haraka. Kwa hiyo department zote wa mama, vijana, kwa wasichana, kwa baba, Mungu awabariki kwa sababu tumefanya kazi vizuri. Na inawezekana ya kwamba kuna mambo mengi ambayo sikufanya vizuri. Naomba msamaha. Sio kwa kutaka kwangu, inawezekana ni kwa ukosefu. Hara bantu basaga ngumba hizi faranga ntazongira hano. Hara bantu basaga bakansaba service ya ma certificate tibiza bikunda adafite uzango. Nizindi service nyinshi zo mu mago ibintu byinshi. Inawezekana kuna wale ambao walikuwa wanahitaji niweze kufika hata kwa nyumba sikupata muda. Inawezekana kuna yule ambaye nimemkosea. Tafadhali muweze kuniwia rasi, muweze kunipa msamaha. Pia kwa department zote, kwa wanakwaya, kuna mahali pengine ambapo mimi singekosa mahali hapo. Niwezekana kuna wale ambao nimeumiza, ninaomba radhi. Acha niweze kushukuru kwa watu binafsi. Nimesema kila mmoja wetu amenisupport. Hara abantu bazaga bakanzanira amafaranga. Hara abantu banambitse hano mu rusengero ibintu byinshi ntobasha kuvuga. Hara abadusuye mu rugo batuzanira ibintu. Hata na hao vijana hao ambao ni wana wa Kenya ambao wana hudumu kwa Hema, walikuja kwangu hata na masahani.
hawa kina Jacob walikuja kwangu na chakula mingi. Sija sahau hata mtu mmoja ambaye amefika kwa nyumba yangu. Nimesema kwamba mmeniheshimu kama mchungaji kwa kanisa. Usibze uondazi ni maana tawe nushinje ngumvuge ngo yarananze muri rusengero. Acha niweze kusema ni asanti kwa familia ya ndugu Mika. Kuna wakati mmoja ambaye mama alikuwa mgonjwa hapa. Asanti kwa ndugu familia ya Adrie mke wake, familia ya ndugu Obed, Mungu awabariki kwa sababu mama alikuwa mgonjwa huko Kinyata, wao walinisaidia. Sinoreka kwibagirwa imirimo abantu bagiye bankorera. Mana wahumugisha kuko mwabashigwagara. Walitoka hapa mpaka wakaenda huko kwa Kinyata, kila siku wakishinda huko wakaacha kazi zao kwa ajili ya mama alikuwa mgonjwa. Pia ninasema ni asante kwa wale ambao ni watu ambao walichukuliwa huko Dadabu. Sijue niweze kuzungumza, tulipata mambo mengi pamoja na wao. Lakini ninaamini ya kwamba Mungu ambaye asiyezihakiwa, kuna siku moja ambayo Mungu atafanya kazi. Mungu aendelee kulinda kanisa lake. Na msije mkasahau ya kwamba ni lazima tuweze kulijenga kanisa lake. Na sio kujenga hapo shie kwamba tumenua uwanja, lakini tuweze kujenga kanisa la rohoni. Kwa sababu hiyo ndiyo muhimu zaidi. Mambo mengi tunaweza kuyafanya kuwa mazuri, lakini zaidi tuweze kujenga kanisa la rohoni. Naamini kwamba tumeenda US. Sijue ni nini ambacho kitatokea. Inawezekana tuweze kuhamishwa huko. Na kuna mama mmoja ambaye amefika kwa nyumba yangu akasema neno nzuri, nikafurahia sana. Akasema kwamba niende, lakini Mungu anipe nafasi niweze kurudi, niweze kuona kanisa ambalo limesimama hapa. Hapa nimesikia ni kama nimechomeka kwa roho yangu. Naamini ya kwamba Mungu atawahifadhi, atawasaidia, atawapa nguvu na ujasiri wa kuweza kusimama vizuri katika kazi ya Mungu. Na kanisa hili hatutasahau yale ambayo Mungu ametufanyia katika nchi hii. Tunashukuru pia nchi ya Kenya ambayo imetupokea kama wakimbizi. Kuna wengi ambao hata saa hii wana shida. Lakini tunaamini ya kwamba siku moja Mungu atawagusa, aweze kuwasaidia, aweze kuwa pamoja na nyinyi. Kama vile alivyokuwa pamoja nasi katika nyakati zote ambazo tumeishi katika nchi hii. Ninajua ya kwamba Mungu huyu hajapotea, angali yule yule, hajabadilika. Ninasema asante, Mungu awabariki nyote. Ya, ninaweza kuzungumza mambo mengi. Lakini Mungu awabariki baba vijana. Na inawezekana siweze kupata muda wa kuweza kufika kwa nyumba. Hata jana ndio tumepata hiyo habari ya kwamba tutasafiri Jumatano. Sikuwa najua kama itakuwa hivyo. Nilikuwa nasema kwamba hata litafika nyumba kwa nyumba. Wale ambao nitaweza kufika kwa nyumba zao, hiyo itakuwa ni rahisi vizuri. Na kwa hiyo wale ambao hawatatupata kwa nyumba yao wasizani ya kwamba nimetoroka. Imyaka yanje si ndi umugabo guhunga tavugishije abantu. Twabanye neza namwe, nari umuyobozi mu rusengero. Sinogenda ndasezeye abantu, sinogenda ntage. Yaba byonkundiye no iyo haza kuboneka kumwanya. Byibuze icyakabiri nogeze mu bantu batari bakeya kugira ngo mbashe kubasezera, kuko ntacho mbakenga, ntacho mbatinya. Nabarya baza batoroka turi mu guhurira kuri UN twese, none bakantangaza se bazabahisha bakabe none ho ari basigaye bavuga bakavuga ngo pastor ngo Rivera set ni waho genda wenyine mwebwe mwe turi mu kwirwa mu kazi kuri UN. Sasa hiyo hakuna shida, mimi siweze kutoroka kanisa. Ningehitaji niweze kusimama mbele ya kanisa niweze kuaga, na kesho na juzi na siku nyingine ijayo tutaonana. Nari nziko byenda nagaza nibesha ngo bizaba byakunze byenda nko muri Amerika dufite nk'ikanisa ryacu rya Rilize no kwiriwiyemo, ariko nta kanisa riba muri Amerika rya Rilize. Riba Canada abahabashaye bazirureyo, riba Australia abahabashaye bazirureyo. Naho twebwe abanyamerika niduhuraga nabagiye cyangwa bakiza nyuma yanje tukavugana bizakunda. Kandi ko turagenda turi benshi, Imana izabidufashemo bizakunda, kuko nahandi twahabaye nabi.
kuna uharu mwana umwe wigeze kuvuga ijambo hano unajua watu wananungunika kwa kanisa abantu bakazana magambo menshi uwo mwana za kuvuga ijambo aravuga ngo muza mushima gahungu na mikebanye ngo batwubaka ikibanda iyi kanisa ilikuwa kama kibanda tu ati muza mushima ko badushire niki kibanda tuzaza dusengeramo iri kanisa ntitwari bayemo nabi ukuvuze menshi ayo size niyo menshi imana ibahumukisha Sashimwe. Bwana asifiwe. Estahimbaswe. Asifiwe tena. Anje nshimi imana. Mimi pia namshukuru Mungu. Kuko imana tugiriye neza. Sababu Mungu ametutendea wema. Aba tugaje kuri uyu munsi. Na tukafika siku ya leo. Bwana nshimi. Tunamsifu Bwana. Shimi imana kuko imana yatugiriye neza. Nashukuru Mungu kwa vile aliwatendea wema. Imana araturinze muri kigihugu. Mungu aliwalinda katika nchi hii. Imana yabanye natwe. Amekuwa pamoja na sisi. Imana nishimwe. Bwana asifiwe. Shimi imana. Nashukuru Mungu. Kageze muri kigihugu. Tulifika katika nchi hii. Abantu barafatwa bashanwa Dadabu. Watu wakachukuliwa kwenda Dadabu. Icyo gihe ntibyari byoroshe. Haikuwa rahisi kwa wakati huo. Icyo gihe twari tugishika. Walikuwa wamefika. Kandi mubahagiye bose. Na katika wale walioenda. Pasteri nawe yari abarimwo. Referent alikuwa miongoni. Nuriya muhungu wacu mukuru. Na yule kijana mkubwa. Ariko Imana yatugiriye neza bagiye Dadabu bose barataha. Lakini Mungu alifanya miujiza wale ambao walipelekwa wakarudi wote. Imana nishimwe. Tunamshukuru Mungu. Dushimi Imana kubwa Bishop. Nashukuru kwa sababu ya mchungaji Bishop. Kugira ngo tugere muri iki gihugu. Ili wakafike katika nchi hii. Yabigize mu ruhari rwinshi. Aligaramika sana. N'umuryango wiwe pamoja na familia yake hamwe n'undi mwanamukazi wacu tuye hanze pamoja na shemeji yake mwingine ambaye anaishi ngambo. Ibyo badukoreye ntitwabasha kubivuga iyi saha ngo tubirangize. Kazi ambazo amezifanya hawezi kuzitambua kwa nafasi hii. Ariko imirimo bakoze Imana ibahumugisha. Lakini kwa kazi zote ambazo amefanya Mungu awabariki. Turashimira abapasteri bose. Tunashukuru wachungaji wote. Baba sheje kubana na pasteri. Wameambatana na mchungaji reverend. Kuko bamaze kubivuga. Kama alivyosema. Urusengero rwacu nubwo intangarugero mu yandi matorero. Kanisa letu ni kielelezo katika makanisa mengine. Kandi ntabwo byavuye kuri pasteri. Naija atokana na mchungaji. Byavuye kuri mwebwe mwese abapasteri n'urusengero rwose. Ilitokana na nyinyi wote wachungaji na washirika. Kugira ngo rugire umwihariko warwo. Ili kanisa liweze kuwa na ubinafsi. Mwabaye inkingi mu rusengero. Kwa sababu nyinyi wote mmekuwa nguzo katika kanisa. Abamama. Wamama. Abasore. Vijana. Urubyiruko rwose ndasobanuye abantu bose. Vijana wote bila kubagua mmoja kwa mwingine. Mwabaye inkingi zikomeye mu rusengero. Mmekuwa nguzo katika kanisa. Kandi muradushiga. Na mumetuweka nguvu. Muradufasha mu bintu byose. Mumetusaidia kwa jambo lolote. Iki gihugu tumaze kukigeramo twakiboneye mu byiza tukiboneramo n'ibibi. Tulipofika katika nchi hii tuliona mazuri na mabaya. Ariko kandi mu byabaye byose mwarahagurutse muradufasha. Lakini katika hayo yote mumesimama na kutusaidia. Kuko bavuze twagaze hano muri iki gihugu tugwaza umubyeyi wacu. Walifika katika nchi hii mzazi wao akagonjeka. Ndetse bigeze haranatabaruka aragenda. Na mwishowe akahaga. Ariko mwaradufashije abantu bose baraha. Lakini nyinyi wote mmetusaidia. Ababyeyi baradufashije. Kwa mama mmetusaidia. Ari habari baritanze bakaza kurara ijoro. Kuna wale walijitolea kulala nyumbani usiku. Abaturanye. Majirani. Umuryango
wa Mika na Obedi, familia ya mzee Mika na Pastor Obedi, na bandi babyeyi bage hanze na bandi ntobasha kuvuka, na wamama wengine wameenda ngambo na wengine siwezi kuwapata, abo bose bari tanze baza kudufasha, hao wote wamejitolea kutusaidia, n'umuryango wa Mukama na Nyankundwa, familia ya Mukama na Nyankundwa, abo bose baradufashije, hao wote wametunga mkono. Undi kandi abantu bamara kuja Dadabu, mara tena watu walipoenda Dadabu, kwasigaranye na Pastor Nkunda hano ngo twari tugishika, walibaki na mchungaji Reverend Nkunda n'umuryango wewe n'umuryango wa Chairman na familia ya Chairman, abo bose batubaye hafi, hao wote wamekuwa karibu na sisi, baradufashije mu bintu byose, walitusaidia kwa kila jambo, na Runyambo na ndugu Runyambo, Runyambo yakoze imirimo ikomeye cyane, alifanya kazi kubwa sana. Runyambo cyo gihe yari umwana, wakati huo alikuwa kijana mdogo tu, alikuwa mtoto tu, kijana mdogo, ariko yakoze imirimo itangaje, lakini alifanya kazi kubwa. Nundi musore murumuna wa Rusakindi bitandorera yagiye Australia, na kijana mwingine ndugu ya Rusakindi anatambira, aba bana batusanze ahantu twari turi, aho vijana waliwakuta mahali walikuwa, tudafite ni changombwa na kimwe, hawakuwa na kitambulisho hata moja, ariko batubaye hafi badukorera imirimo, waliwakaribia na wakawafanyia kazi, imirimo itangaje, wakafanya kazi kubwa, Imana ibahe umugisha, Mungu awabariki sana. Jewe ko ndabona imirimo ya muri rusengero sinobasha kwisobanura ngo nyirangize, yeye hawezi kutafsiri kazi katika kanisa hizi, ariko reka mvuge bukeya gusa, lakini anazungumzia kwa machache, uru rusengero twariboneye mu mugisha, wamebarikiwa katika kanisa hili, ndetse umubyeyi wacu amaze kugenda, nyuma yabyo twabonye twakoze amakwe abana bacu bagize ibirori, hata baada ya mzazi kuaga watoto walifanya harusi, murahaguruka muradufasha, mukasimama mukatusaidia, aba mama wa mama n'abasore urusengero rwose, vijana hata kanisa lote, mwatubaye hafi, mumetukaribia sana, iyo mirimo mwakoze Imana ibahere umugisha, kazi hizo ambazo mmefanya Mungu awabariki. Undi kandi mwaratwubashe, mara tena mulituheshimu, muratwubaha, hano hari ababyeyi baturuta hapa, kuna wamama ambao ni bakwiye kutuzara, ambao wanaweza kuwa ni watoto, ariko batwubashe mu mwanya wacu, lakini walituheshimu kwa nafasi yetu. Bari ababyeyi mubona bicaye hariya, wale wamama wakongwe ambao wanaketi hari, mama akwiye kumzara, wengine wanaweza hata kuwa wazazi yake, ariko bageze banyubaha mu mwanya wose wose, lakini walimuheshimu kwa kila nafasi. Kani najeo nicaye hariya numvaga mfite byishimo, nami nilipokuwa nimeketi pale nilihisi furaha, nagaza mbona nicaye hagati ya bariya wamama, nilipoketi kati ya wale wamama, kumva mfite ishema ryinshi, alihisi furaha, baranyubashe, walimuheshimu, baradufashije mu bintu byose, walitusaidia kwa kila jambo, Imana ibahe umugisha, Mungu awabariki. Ubundi kandi ndashimira abadiakoni, nashukuru dikoni, twabanye nabo neza hano, tumeishi na wao vizuri hapa, utangiriye ku bantu bagiye hanze ba Fideli, kuanza kwa kina Fideli ambao wameenda ngambo, na Barutungisha na kina Rutungisha, abo bose babaye inkingi ikomeye muri uru rusengero, abo bose wamekuwa nguzo katika kanisa hili, bahavuye bahari bose duhe dukorana ubunyine, walipoenda na wale ambao waliingia, abo bantu bakoze imirimo itangaje, wameendelea kufanya kazi kubwa, nibo rusengero abadiakoni, mashemasi ndiyo kanisa, kuvuga ngo bantu babasha kujera, aba bantu bangana gucya urusengero rungana gucya, watu ambao wanaweza kumanage kanisa hili lote, bakoze imirimo itangaje, walifanya kazi kubwa, Imana ibahe umugisha, njewe ntacyo nubona mbaha, Mungu awabariki kwa sababu ariko Imana ibaheze umugisha, na Mungu awabariki sana. Ubundi kandi ndashimira abayumbe bo muri uru rusengero, nashukuru waombezi katika kanisa hili, abanyamasengesho bo muri uru rusengero, waombezi katika kanisa hili, na abantu beza cyane, ni watu wazuri sana. Bakoze imirimo, walifanya kazi, baza bakora imirimo myiza cyane, wanafanya kazi nzuri, kandi je wiyonza mu gitondo gusenga, iyo nturutse hariya nikikuja kila mara asubuhi kusali, harasanga ko barazunguruka hano mu rusengero ko barasenga, na wakuta wakiomba hapa, cyo kintu kiza kinezeza, nilikuwa nikifurahi sana, kumva ndishimye cyane, na ninafurahi sana, basabiye umugisha, ninawatakia baraka, kandi nzambo nabagira utaratibu kurusha abandi bantu bose, na uwa muna utaratibu kuliko watu wengine wote, abo nabagira kubaha, muna kuheshimu, nukuri ntacho nubona mbaheza, siwezi kuwalipa, ariko Imana ibakomeze, lakini Mungu awahimize, abanye masengesho bayobowe na Ndayizeye, waombezi ambao wanaongozwa na Kibinda,
Zanibu kikindu bako zedu shitehano. Nakumbuka jambo ambalo alifanya wakati tushika. Nungu chanze kumbamu. Neno hilo sija sahau. Wadu kure kikindu chiza chana. Walitenda wema sana. Jewe nacho na wana mbaha ariko imana. Sina chakua pa lakini Mungu awabariki. Nashimira urubuziru korba achiru yoba we. Nabisetsa. Nashukuru vijana ambao wanaongozwa na Nabisetsa. Bisetsa baturere abana neza cyane. Bisetsa alisaidia kulea watoto vizuri. Amwe n'abandi bafatikanisha bose. Na wengine ambao wanasaidiana. Jo hagaza musi yo kuwa mbere nijoro. Nilipokuwa Jumatatu usiku. Narebe kuntu abana bahabagenda bagasiga ibiryo kumeza. Niliangalia vile watoto wanaacha chakula wanaenda. Kubera ikintu aba basore babashizemo babigisha. Kwa sababu ya kile ambacho walifundishwa. Babatojeje neza. Waliwafundisha vizuri sana. Nukuri ntacho nubona mba hariko Imana ibahumugisha na mwatukana. Kweli sina chakula pa lakini Mungu awabariki nyinyi wote. Ndashimira Victory. Nashukuru Victory. N'umuryango ukomeye cyane. Ni familia kubwa sana. Victory. N'abantu beza. Ni watu wazuri. Kane jewe ndibuka anije muri uru rusengero. Nakumbuka nilipokuja katika kanisa hili. Nasanze harimo abantu bagiye ba Perusi banyabikari. Ilikuwa kina Perusi na nyabikari ambao ari kumurimo w'Imana urakomeza cyane. Na kazi ya Mungu iliendelea sana. Ubu nyine musigaye mubona ukuntu tungana hanga. Kwa hivyo sasa mnaona vile tulivyo wengi. Chana chana ndashimira ndahiriwe na Sengabire. Nashukuru sana sana ndahiriwe na Sengabire. Abo bantu baba inkingi ikomeye. Abo watu wamekuwa nguzo sana. Kuvuga ngo batuyobore twebwe iyo korari baze bayita ba mama ariko ntabwo ari aba mama. Wanasema kwa ya hiyo ni ya wa mama lakini sio ya wa mama peke yake. Niko bakunze kuyita. Wao wanaita kwa ya wa mama. Ariko na baririmbyi nk'abandi. Ni waimbaji ni kwaya kama zingine. Ndashimiye bene data. Ndugu zangu na washukuru sana. Umuhate wanyu kugira ngo mutuyobore. Bidii ya kutuongoza. Imana ibibahere umugisha. Mungu awabariki sana. Ashimira baririmbyi bagenzi banje turirimbana. Anashukuru waimbaji. Tuzadufatikanya byinshi. Uwa tunaambatana kwa kila jambo. Twakoze byinshi mu rukundo. Tulifanya mengi kwa upendo. Asiga Imana ibahe umugisha. Lafu Mungu awabariki. Shimiye Shekina, shimiye Hemani. Asante ni Shekina na Hemani. Jewe ntacho nubona mbaha. Sina chakuwaka. Lakini mmekuwa watu wazuri mmetuheshimu. Imani wa humugisha. Mungu awabariki sana. Ubundi kandi ndashimira nyine ababakozi bavuze Jacobo. Mara tena nashukuru Jacob. Na Joseph na wale vijana wengine. Na abantu beza. Watu wazuri. Kandi ahangaha hari amatorero menshi. Hapa ilikuwa makanisa mengi. Ariko ntibahisemo kuza hano. Lakini waliona ni vema wakuje hapa. Kabashimi Imana kukumana yabahaye umutima wo kuba hano. Nashukuru Mungu kwa sababu mmekuja hapa. Mungu awabariki sana. Jewe ntacho sinabona ico naguma kuvuga n'ibyishimo gusa. Mimi sina la kuongeza. None turagiye turabasezeye. Tunawaaga tunaenda. Ariko abazoza. Lakini wale ambao watakuja huko. Iyo tugiye natwe tuzabakira. Tutawakaribisha mahala tunaenda. Abazoza muzatuvuge tuzabakira. Mutuambie tutawakaribisha. Hasige uwo ntabashije kuvuga. Na yule ambaye sija mtaja kwa jina. Ese Jarike ndiye hagurutse. Jarike. Jarike. Simama wakuone. Shimi Imana kubwa Jarike. Nashukuru kwa sababu ya Jarike. Uyu ni umwana mwiza cyane. Uyu ni mtoto mzuri sana. Kuvaje hano dusanze hano. Tangu alipo. Yatubereye umwana mwiza. Aratwubaha. Natwe tukamwubaha nk'umwana wacu. Data uwo mutima uhagize. N'abandi basigaye zokomeze kubana nabo. Uzobubahe. Uyu ni umwana mwiza dukunda cyane. Imana iguhe umugisha. Ndashimiye Imana kubwa aba bana bacu bavuye hariya Gidurahi. N'abana bacu dufatikanya muri byinshi, tubanye muri byinshi kandi byiza. Ndetse n'ababyeyi babo batuye hakurya mu Rwanda turafatikanya nabo muri byinshi, badufashije muri byinshi, wametusaidia kwa kila jambo. Kabamba shimiye mwese. Ninawashukuru sana. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Murakoze. Asanteni sana. Amen. Amen.
Ekananje nsawe umuryango wanjye bo mu rugo batambuke nabo tuvukana. Familia wanaweza kupita akiendelea kuongea. Mbere na mbere ndashimira ubuyobozi bw'ikanisa kuduha no mwanya. Anashukuru uongozi wa kanisa kwa nafasi hii. Ni by'agaciro. Ni ya dhamana mno. Ndavuga mu magambo make kubera umwanya. Ndazungumza machache kwa sababu ya muda. Gusa ndashimira Imana muri iki gitondo cyanone kuba yatubashishije. Anashukuru kwa kuwa ameamuka asubuhi ya leo. Twese tukaba turi amahoro. Wakawa wanaendelea kuishi. Ndetse ni kanisa muri rusange. Hata kanisa kwa jumla. Ikindi cya kabiri nshimira Imana. Neno lingine anamshukuru Mungu. Twinjira muri iki gihugu 2014. Walikuja hapa 2014. Twahitiye ahantu bita Dandora. Walifika mahali inaitwa Dandora. Ariko tugirirwa umugisha wo gusurwa na Bishop. Wakabarikiwa. Bishop alifika huko kwa familia ya Bishop. Nukuri mwagize neza. Familia ya Bishop mlitenda wema. Ntabwo byari byoroshye Dandora na hanga hari mu rugendo rurerure. Haijawa rahisi Dandora na hapa kuna safari. Ariko dushika batubere umugisha baradusura. Lakini mmekuwa baraka kwetu. Si bo bonyine turashimira na Revera Seti. Tunashukuru mchungaji. Mumbabarire kwa kuvuga mazina. Samahani kutaja jina lake. Na ndizeye. Na ndaizeye. Ndaizeye sorry. Nabo batubereye umugisha. Wametubariki. Nabo baradusura. Wametuzuru. Ntabwo byari byoroshye. Haijawa rahisi. Ariko baritanga. Lakini walijitolea. Si byari n'itegeko yego. Haikuwa sheria ama amri. Ariko turabashimiye kuba baratubereye umugisha uwo munsi. Lakini asante ni kwa sababu mmetubariki siki hii. Ndetse na Revera Nkunda. Na Reverend Nkunda. Nawe turamushimira. Asante kwake. Nawe yaradusuye. Yeye pia alituona. Ndetse n'abadiakoni bose. Hata madikons. Nukuri uyu mwanya bijya bigora. Muda huu ni mgumu kiasi kubera ko kumenyana n'abantu ndetse ugatandukana nawe niyo byoroshye. Kwa sababu kujiwana na watu alafu munawachana si rahisi. Abantu bose turabashimiye ndetse n'abatusuye bose turabashimiye n'ukuri. Na wengine wote tunasema ni asante sana. Icya gatatu nshimira Imana ndashimira ku babyeyi banje. Nashukuru kwa wazazi wangu. Na babyeyi badukunda. Ni wazazi ambao wanatuenzi. Badutoje inzira z'Imana. Walituonyesha njia safi. Mu by'ukuri Bibiliya igivuga ngo abana ni umugisha ariko sinzi icyo navuga ku babyeyi. Kwa kweli Biblia inasema watoto ni baraka lakini sijui niseme nini. Ni umugisha buri munsi kuri twe. Wazazi ni baraka pia kwa watoto kila siku. Nje nishimira umuryango navutsemo kubera ko n'abantu badufuhira ifuye ryiza. Anafurahia familia yake kwa sababu inawaongoza vizuri. Kandi nabo babigizemo uruhare kuba tugeza ngaha nuko badusengera. Na waliunga mkono ili waweze kufika hapa. No, kuri turabakunda. Tunawapenda wazazi. Kandi tubifuriza natwe imigisha myinshi cyane. Tunawatakia baraka nyingi sana. Ndetse nibagirwe nabo tuvukana. Na hata wale ambao ni mandugu zangu. Ndabashimira cyane ni inshuti zanje. Asanteni sana kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu. Kubera ko kuba ntagari kenshi mu b'inshuti nabo muvukana. Uwezi kuwa na rafiki na kila mtu. Ariko ndabishimira Imana kubwo kubwa petit friend ndetse na ba sister. Anashukuru kwa wadogo zake na hata madada zake. Soza akitamatisha. Numvaga nshaka gusoma murongo mu mubwiriza gatatu. Anataka kusoma mubwiri sura ya tatu. Guhera aho aravuga ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambire munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Chimi Imana ko yabonye ko yari umwanya wayo. Anashukuru kwa sababu Mungu aliona ni nafasi hii. Ko ngomba kumara muri iki gihugu. Ya kuishi katika nchi hii. Ndabishimiye Imana twabonye uburinzi bwayo. Aliona mkono wa Mungu. Ntabwo byari byoroshye. Haijawa rahisi. Ariko ndayishimira cyane. Lakini anamsifu Bwana. Kandi nta kintu cyiza bwa nko gutegereza igihe cy'Imana. Hakuna kitu kizuri kama kungojea kusudi la Mungu likitimie. Ndabizi benshi bamwe ntago banzi muri rino torero. Wengi aba mutambuye katika kanisa hili. Ariko ngiye nasengeraga mu itorero ry'abanyagihugu. Yeye alikuwa anashiriki katika kanisa la. Ariko ndumwe muri ririze nabatirijwe hano. Lakini alibatizwa hapa. Ndetse na gahunda za ndebaga nazikoraga ko na Rome Prime nange. Hata huduma ambazo zinamhusu alikuwa akizifanya. Ah rero nkaba mbasezeye. Basi ninawaaga. Ariko ntaribagirwa. Lakini kabla sijasahau. Nshimiye Imana ko ubushize nta byumweru bitatu birashira twaye duhagaze dushimira ko Grand Frère Richard yaragiye. Anashukuru kwa vile Richard alienda. None nanjye Imana ikamfungurira inzira. Na yeye pia Mungu amemfungulia mlango. Rero ndabishimiye Imana. Anashukuru kwa hiyo. Ikindi nshimira ndashimira President Bisetsa. Anashukuru Chairman Bisetsa. Ntabwo nabaye mu rubyiruko cyane nkuko nabivuze nasengeraga mu banyagihugu. Yeye hajya kuwa miongoni mwa wao sana. Ariko ni umuyobozi mwiza. Lakini ni kiongozi mzuri. Ubwo namusezeye yange ndiye inama. Alipomwambia alimpatia ushauri. Kandi mu byukuri urubyiruko rwa Prime bafite umuyobozi mwiza pe. Kwa kweli vijana wa Release wana kiongozi mzuri. Ndashimira abantu bose muri rusange. Asante ni watu wote. Abo ntabashije gusezera murabizi ko byahuriranyemo tugira ibyago muri kicumweru tubura umubyeshanga. Wale ambao sijawaga ni kwa sababu ya shida
tatu nimpoteza shangazi. Ariko mumve ko mbasezeye. Lakini muhisi kuwa nimewaaga. Kandi nimbarona kosereje. Na ikiwa kuna yule nimkosea, mumbabarire, anisamehe. Kandi nsezera nakundaga bahemani cyane na barabizi. Alipenda hema nisamehe. Kose najaga magera. Alipenda hema. Ndetse nabandi bantu bose mu byukuri. Na hata wengine. Sawa murakoze Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki sana. Yes. Mwema gazeka kugira ngo tubeheshe umugisha. Endelea kusimama ili waombee baraka. Ndashimira abagore ba pasteri twabanye. Anashukuru wake wa wachungaji. Twakoranye imirimo myinshi. Walifanya kazi nyingi. Kandi baranyubashe. Na walimheshimu pia. Nukuri ntacho nabona nabaheza. Sina cha kuwapa. Ariko Imana ibahe umugisha. Lakini Mungu awabariki sana. Wundi kandi ndashimira komite ya bamama. Nashukuru kamati ya wamama. Twabanye nabo neza. Tumeishi na wao vizuri. Twakoranye umurimo neza. Tumefanya kazi vizuri. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki sana. Ndashimira Nyansasigwa. Nyansasigwa nashukuru sana. Nyansasigwa agira ikintu azakora hano mu rusengero cyo gucanga muri kanisa. Anachangamusha kanisa. Ndio kumva ndamukunze cyane. Kwa sababu ya hiyo anampenda sana. Kandi cyo kintu azagikora. Na anafanya hiyo. Ashaka kurusha abandi bantu gucya agatangaza haleluya akakira abantu akaririmba. Cyo kintu Imana ikuguhera umugisha. Mungu akubariki kwa hiyo. Asante sana kwa sababu ya shukrani hizo. Acha tumalike bishop na waweze kupita pia na wachungaji wengine wataombea. Na kuna jambo ambalo nimesahau, lakini si kulisahau, nilikuwa nadhani kama bishop ndiye ataongea kwa kuhusu hiyo. Ndojua ya kwamba kwa kanisa ni lazima kuwe yule ambaye anasimamia kanisa. Tumeonana na wachungaji, tukafanya mkutano, tukasema kwa nafasi yangu Ndenge ndiye atabaki. Bwana asifiwe. Yeah. Seti amekuwa wa 13 kwa wachungaji ambao tulikuwa nao hapa. Amekuwa mchungaji wa 13 akienda. Ni watatu kwa wale ambao ni viongozi. Yeah. Wale ambao ni wa responsable wa kanisa, yeye amekuwa watatu. Lakini kwa wachungaji wote amekuwa wa 13. Ambao wamesafiri, walienda wakituaga hivi. Kwa kusema kweli, ninalisemaga kila mara kutumika na kwa nani mpuzeti vizorosh. Vizorosh, mbo ni hivyo tu, lakini Seti tunaishi naye miaka 16. Hapo zamezi abiri yeneri miaka 16. Tulifanya naye kazi mzuri sana. Pamoja na wachungaji wengine. Alikuwa na mambo ambayo anayafanya yale mimi yamenishinda. Na kwa sababu ya hiyo, kuna jambo ninataka kusoma kwake. Mbo,
Kitu nataka kusema kabla haja unajua tunakuaga na namna ya kulinganisha watu. Kuna yale anayaweza sana na kuna yale inamshinda. Hiyo ni kawaida ya sisi wote. Tawuzusha bora byose. Kandi cyo shaka kubabwira ntawuzusa nundi. Eh? Bo, nasikia mnapiga mikono sana kwa ajili ya tengeye. Lakini baadaye mtaanza kuna wale watasema reverend akakuwa anafanya hivi. Reverend akakuwa anafanya hivi. Hatafanya kama reverend. Sipokuwa hata reverend alifanya hakukuwa nafanya kwa mapenzi kwa niaba yake peke yake. Nashukuru Mungu alitupatia hekima tukaweka mstari system ya kuongoza kanisa. Wale wote wanaongoza waongoze kwa jinsi wanataka. Wanaongoza chini ya system ya release. Uko niko bakora. Twese na mimi tunaongozwa na system ya release. Tuwa musi ya mategeko ya release. Ayuni ya tuya wala twese. Uwere ya kurije na aposto wacu twese hariho umurongo twashizeho tugendera. Gusa tukarusha nyimpano karama ni tofauti. Reverend alikuwa na tofauti zake nzuri, alikuwa na karama zake nzuri sana ambazo tulazibusi murusengera. Nicho kimbabaje yeye pia ana zake karama, ngawa ni kijana lakini tayari ni mwanaume na watoto wa panga watatu waine sijue mugabo wabana batatu si mtoto, ni kijana. Hata kama tu anaonekana kijana lakini ni mwanaume, ana hekima Mungu amemupatia, ana karama zake Mungu amemupatia. Tofauti ni za seti, sivyo? Tunachoshata kuwagwira, tofauti ni za seti. Sasa na yeye iko chini ya system ya release. Hatafanya kinyume cha system ya release. Ni hivyo. Nashukuru sana wachungaji ambao tunafanya nao hii miaka yote. Abantu bazabye bavuga hahanze ngo ariko serilize yo prime bazabayita prime. Nyine ni prime niko yatangije, ni prime manake ni Pentecost Release International. Niko twayitaga muri leta banga ryuzina rya Pentecost. Ariko nubundi ni niko ni prime. Kuki tazicikamo. Bene wacu zatugirira ishari ngo tuzaducika. Nichongie kuvuga ngo ninashukuru sana wachungaji ambao tunafanya nao kazi, tunaheshimiana sana sisi wote. Hata kama mimi ni bishop ninawaheshimu sana. Ni wachungaji ambao hawaja wakoka kwa mikono yangu. Walikuja wakiwa wachungaji, walichunga makanisa mahali waliishi, walikuwa wa responsible wa makanisa. Wanajua kanisa sana. Labda kunishinda hata mimi. Uko nja niba nena banya mahanga chane. Ninasema ninashukuru sana wachungaji tunafanya nao. Ninawaheshimu nao wananiheshimu. Walimuheshimu seti sana. Na seti aliwaheshimu. Na ninaamini itaendelea hivyo hivyo. Hakuna kitu kitabadilika. Itaendelea hivyo hivyo. Hata kama tunamukosa hapa
lakini kitu ni ingependa waendelee wale wa, kitu kiza kimbabaza nuku waza wagenda washika ili ya hanze wakibagirwa wanapofika huko inje wanasahau kabisa. Hii kanisa letu ni kanisa ya mission, na huko hakuna mission wanafanya, hakuna. Wanaingia kwa makampuni, wanapata pesa mingi sana, wao wanapata mshahara kwa wiki, kwa wiki wanapata mshahara, lakini kukumbuka kazi ya Mungu hiyo ndio shida. Hicho kibazo tugira. Ninasoma hili neno kwa wa Timoteo wa kwanza sura moja na haya ya 12 aya 13 tafadhali. Sura moja na haya 13 ni kwa ajili ya Reverend Seth. Nasema hivi: shika sana kielelezo cha maneno yenye uzima uliyosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen. Maneno yenye uzima ulio yasikia kwangu, hayo ndiyo utashika. Yale yasiyokuwa na uzima usiyashike, uendelee kuwa kielelezo cha maneno ya uzima yale uliyoyashika kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi wote ambao mnaenda. Utaendelea na kazi ya Mungu, ninaamini hata kama hakuna release kwa Amerika, lakini viongozi wetu wako hapo, unaweza kuwa mahali na unaanza kanisa ya release kama vile wale wengine walianza. Kama wale walianza, kuna jambo Robert alisema tulikuwa Nairobi tulimtegemea sana bishop, tulikuwa na mkutano huko, akasema tulimtegemea sana bishop, lakini hapa tuko kuna msaada tunatafuta kwake. Yeye labda sisi tunaweza kumsaidia. Tuna uhuru wa kufanya mambo yetu ambayo tunafanya, tunaendelea, lakini hakuna vision ama maono ingine mapya ambayo tunaweza kuunda tofauti na yale ambayo tuliyaishi. Tukisema kwamba tumepata maono mapya, alisema neno la ajabu. Tukisema kwamba tumepata maono mapya, maana yake tunatafuta faida yetu sisi wenyewe, si faida ya Mungu. Kwa sababu ya hiyo, ingawa tuko hapa, hatumtegemea chochote tena huko Nairobi, tunaendelea na ile maono wametia ndani yetu. Ile maono wametia ndani yetu ndio maana tunaendelea na hii kazi ya Mungu. Nilisikia furaha wakati huo, nilijua kwamba maono tuliwapatia ni mazuri. Hakuna ingine ambayo ndayandi bofonda ngo twagizirindi yere kwa ngiye turi mukubona hano ngo twagizirindi hishuri rwarisha bikadufungura irindi kanisa. Iyo ni hishuri rwa ryabo bonyine ku giti cyabo. Iyo maana nimesoma neno hili, Mungu awawezeshe mama, mukifika huko muendelee na hii maono ambayo mumekuwa nayo miaka 16, muendelee na hii maono. Ninaamini ni maono yenye kuelekea neno la Mungu. Ni maono ambayo ni jukumu la kila Mkristo ambaro Yesu. Ni maono ambayo inafuatana na neno la Mungu katika Biblia. Muendelee na hiyo maono, Mungu atawasaidia na atabariki. Kijana, wewe ni kijana, ninajua umesema unapenda release. Ukifika huko, sijua kwa nini unapenda release, sijue, lakini kuna sababu unapenda release. Utaendelea kufanya hiyo jukumu, hiyo kazi release ametia ndani ya moyo wako,
waendele na hiyo kazi, hakuna kitu kingine. Sawa wachungaji, tafadhali mkuje tuwaombe. Yeah, acha ndugu Rabani apate sauti akiomba. Mana data twese usagiye mu ijuru tugutamba igitambo cishimo muri no munsi wano n'umwami Imana kugirwa neza kwawe niko gora kutwoma witeka ryose uruza bakozi babo umwami Imana bakoreye usengero rwawe bageze ku mwanya data twese wo kwimuka. Turabasabira imigisha muri Kristo Yesu umwami wacu, ukomeza kujana na data batwese ingeso zabo, ubukozi bwabo, ubwizere bwabo, gushikama muri Kristo Yesu umwami wacu, tibagateshuke na rimwe. Tubasabira imigisha kuzongera gukora muri muhari yabagiye mu Imana, uzokomeza kubaje imbere mana kuveje bavuye hare mu rugo, imodoka bazanyuramo izabajandika ikabagezaira kuri airport, indege bazafata mu Imana, ikirere bazafata, uzabere dereva mwiza ibishubize yuke mwa Imana, uzabajana mahoro kugeza bazitura hari abazobagiye mwa Imana, bazakiranwa ibyishimo n'imbaraga z'urukundo rwawe mana ubagoti nyuma n'imbere, uzobajana mahoro, uzobashisa mahoro, zose tubisabye tubize kuzosiba mu gushaka kwa mwa Imana. Ubundi tubifurije imigisha hari muri kya gihugu bagiye guturamo mana igihugu ndikabahindure, aho bari bazagihindura data batwese bazakora imirimo ikwiye nkuko bayikoraga hano mwa Imana. Data batwese birashoboka ko umuntu yashikare agahinduka ariko ntibagahindurwe n'ibihe, ahubwo ijambo ryawe mwa Imana rizakomeza kuba bifite kariyo. Data batwese bazakomeza gusoma ijambo ryawe no kurisogongera no kurisongera mwa Imana, bazahindura kya gihugu ndikabahindure. Data batwese mana turatambye turatsize kuko wasoreje umunsi wa none mwa Imana, turabagaruka wawe data batwese, turabaseruka umunsi twagira ngo mwa Imana wirwa neza kwawe. Data batwese uzokomeza kubana na biteka ryose mu mwiza rya Kristo Yesu mukiza wacu, amen. Kongere duweze imana cyo cyo ni kimana ni gukwiye gusa. Hallelujah! Asifiwe Mungu abariki sana. Hallelujah. Hallelujah.